Haya, kwingineko mtazamaji, Askofu mkuu Philip Subira Anyolo ameingia rasmi katika jimbo kuu la Nairobi. Anyolo amepokelewa na Wakristo pamoja na viongozi wengine wa kanisa la Katoliki. Mwanahabari wetu George Maringa ameandamana na Askofu mkuu na kuandaa taarifa ifuatayo. Asubuhi na mapema, mamia ya Wakristo wa Katoliki walifurika parokia ya Kireita, eneo la soko mjinga, kaunti ya Kiambu, kwa shughuli maalum. Kulikuwa na watu wa sampuli zote wakiwa na hamu ya kumpokea baba askofu mkuu mpya wa jimbo kuu la Nairobi. Na kama wasemavyo Waswahili, mgeni njoo mwenyeji apone. Dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, mgeni aliyesubiriwa askofu mkuu Philip Anyolo akaingia uwanjani na kukaribishwa kwa mbwembwe na nderemo za aina yake. Waumini wakiwa wengi watabasamu baada ya kumpokea mgeni aliyesafiri kutoka Kisumu. Ujio wa askofu Anyolo ulianza siku ya pili ya makaribisho yake katika jimbo kuu la Nairobi, kujaza nafasi iliyowachwa na kardinali John Njue baada ya kustaafu mwanzo wa mwaka huu. Sisi tutakufuata na tutafanya kama ng'ombe za Masai. Ng'ombe za Masai. Usijaribu kuiba ng'ombe ya Masai, kwa sababu ukiiba itarudi huko. Wakristo wakasubiri kumsikiliza askofu wao mpya akinena. Watoto nao wakawa na nafasi ya kucheza ngoma za kumkaribisha. Wanaotunza kazi ya askofu na kazi ya askofu mwenyewe wanategemeana, ili ya kwamba waweze kujenga ufalme wa Mungu, zizi la Mungu ambamo kondoo wake watakaa bila kusumbuliwa na adui. Mimi nimefurahi kwa makaribisho yenu. Kilichofuata, askofu Anyolo akatoa baraka zake za kwanza kwa umate huu. Anyolo amehudumu kama askofu mkuu wa jimbo kuu la Kisumu tangu tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2019. Tumekuja kukaribisha bishop na tumefurahi sana. Kwa Wakristo, ningetaka waige hiyo mfano ya baba huyo mtakatifu, juu ni mpore na ni mnyenyekevu. Kisha msafara ukafululiza na kutua katika maeneo mbalimbali kama kanisa la Our Lady of Mount Carmel huko Ngarariga, ambapo alionyeshwa miradi kadhaa itakayoshughulikiwa kama ujenzi wa jengo jipya la kanisa. Eneo la pili likawa kanisa la Mtakatifu Petero na Paulo Kiambu. Hapa askofu alikaribishwa na umati wa waumini wa eneo hili na kisha kutembea mwendo wa takriban kilomita 1 na kufika kanisani. Viongozi mbalimbali pia walikuwepo, na gavana wa Kiambu James Nyoro akawa na ucheshi wa majina Anyolo na Nyoro. Umekuja hapa unaitwa Anyolo. Mkikuyu atakuwa akikuita Nyoro. Karibu sana mbali. Baraka zikafuata kutoka kwa askofu ambaye amesifiwa kama mtu mtulivu. Kilele cha shughuli za Ijumaa kikawa makaribisho rasmi katika kanisa kuu la Holy Family Basilica jijini Nairobi. Kardinali John Njue akamkaribisha mrithi wake. Kitu muhimu kimetokea kutokana na Wakristo hapa. Askofu Anyolo kisha akakabidhiwa rasmi ufunguo wa lango la kanisa hili na kuongoza maelfu ya waumini kwa sala za jioni. Atasimamia jimbo kuu la Nairobi linalojumuisha kaunti ya Nairobi na Kiambu. Askofu Anyolo alitawazwa kama kasisi tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka 1983, na kufikia mwezi Desemba mwaka 1995 marehemu Papa John Paul wa pili akamteua askofu wa jimbo la Kericho. Akiwa ana miaka 65, amewahi kuhudumu kama mwenyekiti wa baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki nchini. Huku askofu mkuu Philip Anyolo akichukua nafasi yake katika kanisa kuu la Holy Family Basilica, misa ya kumidhinisha rasmi itafanyika hapo kesho katika shule ya St. Mary's Msongari. George Maringa, KTN News, katika kanisa kuu la Holy Family Basilica, Nairobi.